ila shida wakati mwingine inasababishwa na watu ambao pengine wanakuwa wanapewa mamlaka kwa ajili ya kuwasaidia hao watu. Manda, Mkange, Gongo mpaka Matikwili. 2019 wakarudi tena. Kila mmoja kuambiwa kwamba atalipwa kiasi gani. Aliyeambiwa milioni 5 atalipwa, anayo karatasi yake wa milioni 10 mpaka wa laki 5 mpaka 9. Mwezi wa 7 tarehe 3. Ambaye aliyeambiwa 2019 anapata milioni 6 akaambiwa atapata milioni 2, wengine mpaka milioni 1,800,000. Aliyeambiwa anapata milioni 20 anaambiwa anapata milioni 7. Aliyekuwa apate milioni 1,600,000 akaambiwa anapata 1,144,000. Shida ndipo ilipokuwa imeanzia. Lakini pia hao watu walioambiwa hivyo leo wako hapa, na hizo risiti za mwaka 2014-19 za milioni 5,500,000 wengine wameambiwa wanazo, na hizo za juzi pia za tarehe 3 mwezi wa 7 wanazo. Mkuu wetu wa mkoa, msimamizi mkuu wa ilani, mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, ningefurahi mimi mbunge kwa niaba wananchi wetu hawa utuambie jambo lifuatalo. Tathmini itakayotumika kulipa ni ipi? Ile ya kwanza au hii mpya? Hili jambo muhimu sana. Kwa sababu walipokuja mara ya kwanza wamewaambia watu wengine atalipwa 500,000. Leo mtu anashangaa anaambiwa 150,000. Kange wewe. Oye! Mimi mbunge katika hilo sina majibu. Nyinyi wa serikali mseme wenyewe hapa. Na mimi mheshimiwa wa mkoa sitoita utovu wa nidhamu, lakini nadhani baada ya maswali yangu haya na mimi nitakaa upande wa wananchi ili nikusikilize vizuri. Maana likisemwa tusikie wote hapa. Tukilikataa tulikatae wote. Kwa sababu mimi sitokuwa tayari kuacha wananchi wangu hawa. Si kwa sababu wampiga kura, lakini niliwaambia kwamba katika mambo mazuri tutakuwa pamoja. Naitwa Zainab Abdalla Isa, mkuu wa wilaya Bagamoyo. Bagamoyo safi. Safi. Odi Mkange. Karibu. Odi Manda. Karibu. Naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kunipa heshima ya kuwa mkuu wa wilaya Bagamoyo. Ndugu zangu, kabla ya kuja Bagamoyo nilikuwa mkuu wa wilaya Pangani. Safi. Na nimehudumu Pangani kwa takriban miaka 5. Kuanzia 2016 mpaka 2021. Na kwa kweli leo nimefarijika sana kuja kwenye kikao hiki kusikia swala zima la barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Ndugu zangu, mimi nafahamu vizuri sana kwamba barabara hii ni kilio cha muda mrefu cha watu wetu kuanzia Tanga Pangani kuja Mkange mpaka Bagamoyo. Na hii barabara, mheshimiwa mkuu wa mkoa, wazee hawa kwa zaidi ya miaka 50 wamekuwa wakiililia barabara hii ili kufungua uchumi wa maeneo yetu. Lakini namna kipekee kabisa nishukuru kwanza serikali ya awamu ya 4 chini ya Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mchakato mzima wa ujenzi wa barabara hii ulianzia hapo, na mwaka 2016 Rais Dr. John Pombe Magufuli hayati, Mwenyezi Mungu amrehemu, alitoa maagizo kwamba sasa barabara hii ya kuanzia Tanga Pangani Sadani kwenda Bagamoyo ianze ujenzi mara moja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama alivyosema mheshimiwa mbunge, kwamba barabara hii iko chini ya mradi wa barabara ya Afrika Mashariki ambayo inaanzia Mombasa inakuja Tanga Pangani paka Bagamoyo. Na hii barabara, mheshimiwa mkuu wa mkoa, fedha zake zinatoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Lakini kwa bahati mbaya sana, kutokana na michakato iliyojitokeza kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, mchakato wa ujenzi wa barabara hii ulikuwa unasuasua kama alivyosema mheshimiwa mbunge. Kuna wakati wanasema tunajenga, lakini kila wakikaa hakuna utekelezaji wa swala hili. Mwaka 2017 mheshimiwa mkuu wa mkoa, mheshimiwa hayati Dr. Magufuli akasema kwa sababu Afrika Mashariki mchakato huu unasuasua,
naelekeza fedha za ndani zitoke bilioni 66.8 kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 50 wa barabara kutoka Tanga Pangani. Na hivi tunapozungumza, mheshimiwa mkuu wa mkoa, barabara hii ujenzi wake tayari umeshaanza na tunatarajia kufikia Novemba mwaka huu barabara ile ya kilomita 50 ya Tanga Pangani itakuwa imekamilika. Lakini barabara hii ina lot 3. Lot 1 kutoka Tanga Pangani kilomita 50, lot 2 kutoka Bweni kuja Sadani. Alafu lot 3 inatoka Sadani kuja Mkange, Makurunge, Bagamoyo. Sasa baada ya kuona wenzetu Afrika Mashariki kwamba tumetoa fedha kupitia fedha zetu za ndani, wao wakaanza kuharakisha ule mchakato. Hivi tunavyozungumza, mheshimiwa mkuu wa mkoa, Benki ya Maendeleo ya Afrika ambao ndio wanafadhili huu mradi wa barabara, wameshatoa bilioni 350 kwa ajili ya kujenga kilomita 120 kutoka Bweni ambapo ndio ngambo ya Pangani kuja Sadani Mkange. Na tunavyozungumza, fidia tayari imeshatoka kuanzia Bweni kuja Mkange. Changamoto, mheshimiwa mkuu wa mkoa, barabara hii yote ni mradi huu mmoja wa Afrika Mashariki. Lakini kilichojitokeza sasa hivi ni kwamba wenzetu wa Tanga, uthamini uliofanyika na fidia iliyolipwa ndio hiyo hiyo. Lakini wenzetu huku wa Mkange, kilichothaminiwa na wanachotakiwa kulipwa ni vitu viwili tofauti. Lakini mradi ni huu mmoja. Serikali ni moja. Ni chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na mimi naomba nisimame na wananchi hawa pamoja na mheshimiwa. Nikuombe mkuu wetu wa mkoa ambaye ni jembe letu la mkoa wa Pwani, leo hii wananchi hawa wanataka kusikia maneno mazuri. Serikali inatekeleza ilani ya chama. Tunamshukuru sana mheshimiwa rais kwa imani kubwa aliyotupa, ametuteua kuja mkoa wa Pwani, kuja wilaya ya Bagamoyo kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa maana ya kumsaidia kutatua kero na changamoto za wananchi. Sisi ni watumishi wa wananchi. Hili swala la tathmini ya fidia ninalifahamu. Na baada tu ya kuteuliwa, katika mambo ambayo tulianza kushughulika nayo ilikuwa ni pamoja na swala hili. Mmelipa kwa upande wa Pangani fidia mpaka huko, kuna maeneo ambayo mlirudisha kwa wananchi? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wakati wa zoezi la uthamini linaanza, ilichukuliwa mita 60 kama hifadhi ya barabara, ila tathmini ya mwanzo kabisa. Lakini baada ya muda kumepita, kama hivyo sema, kulina sheria ya miaka miwili, natakiwa lazima kulingana na sheria irudiwe. Sasa na kutokana na changamoto za budget itapungua. Hujanielewa. Kwa kule mlipolipa Tanga Pangani mlipunguza ukubwa? Sasa sina uhakika. Mmepunguza. Nisikilizeni jamani. Mimi ndio naye uliza maswali. Sasa tuwe na subira. Na namuuliza ili aweze kutusaidia tu kuelewa. Lilipunguzwa. Toka hizo 60 za mwanzo kuja Mabata. Kwa hiyo mlicholipa ni nini? Mabata. Ni 45. Construction corridor. Construction corridor. Sawa. Na huko sitaenda 45. Sawa. Ambayo tukisema tuyapeleke kama yalivyo, mgogoro huu unakuwa ni mgumu kufikia mwisho. Kwa hiyo, kwa sababu kamishna, kwa sababu ya mazingira ya swala hili, kwanza lilikuwa ni mradi mmoja ukitokea Tanga mpaka huko ukafanywa tathmini moja, na kilichofanya zisilipwe fedha wakati huo ni kwa sababu tu fedha hazikutosha. Lakini ni mradi huu. Sasa mimi maelekezo yangu, na ndio tutasimamia, tutafanya consultation, tutazungumza kule wizarani na uongozi, mradi huu ushughulikiwe kwa utaratibu ule ule. Kwa hiyo mtahudumiwa kwa utaratibu ule ule
ambao umehudumia wenzetu wa Tanga kwa sababu ni mradi mmoja na unaona hata mpaka ni jirani. Kwa unachoelekeza mfanye subira, tunalichukua hilo, tutalisimamia hilo, tunatumia hekima. Mambo mengine lazima tutafute solution, namna ya kutatua matatizo. La kusema mlipwe zaidi, hapana. Ukisema ulipwe zaidi, wewe utasema zaidi mwenzako, hata vigezo hivyo vitamshusha. Tunaelewana? Kwa hiyo tusifukue fukue mengine, tutumie hekima tulimalize. Tuachieni tukapambane nalo. Mimi hapa nimekusikia vizuri, tena nimefurahi kwa mambo yenu wote mliokuja hapa. Ila kigezo kipo. Kwa sababu kigezo kinachokuja, umesema tathmini ile ya zamani. Ndiyo. Na kama ya zamani sasa watapima vipi? Kama ni kupunguza. Sisi tumepunguziwa vile mwanzo mpaka tukapewa hela yako shilingi 1000. Sasa kama kukata wakate ile ile, sasa tena waje wapime tena. Si itabaki ile ile 20. Sasa sielewi. Ni hivi. Napima vipi? Ngoja nikwambie mama. Haya, niambie nipo. Ni hivi. Tunachofanya kwa sababu huyu bahati nzuri anasema kwamba ni 45, si ndio? Ndio hiyo hiyo. Sasa kama ni 45, tutakapokuja kuangalia 45, hatugusi chochote wala hatupunguzi chochote, utalipwa kwa 45 yako. Hiyo hiyo. Hakuna wasiwasi tena. Ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako. Chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama. Pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai. Pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam. Au tupigie kwa simu namba 0786782111 au 0785403023. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. LinaFeeds, chakula bora kwa mifugo bora. Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news. Habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yoyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine. Visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha, pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.